to the book of Hebrews, chapter number 11. Na tunaanza na mstari wa kwanza, mengineyo tutaweza kuendelea hapo mbele. We'll be reading from verse number 1 as we continue onward. Hallelujah. Hallelujah. Uko na Biblia? You have your Bible? Sema amen. Say amen. Simu sio Biblia. The phone is not a Bible. Hallelujah. Hallelujah. Hiyo ni kujificha kwamba umeokoka na umeenda kanisa. That is just hiding that you are saved and you come to church. Lazima ukuwe na hii manual. You must have a manual book. Hii ndio tunaitambua. This is what we recognize. Kama una hii, if you don't have this one, na watu kubatiza tri. We need to rebaptize you once more. Okay, tusome Ibrania 11 mstari wa kwanza. The book of Hebrews 11 from verse number 1. Maandiko yanasema hivi. The word says, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Now faith is the assurance of things which are to be hoped. Ni maana ya mambo yasiyoonekana. The conviction of the things not seen. Maana kwa imani kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. For by it the forefathers obtained a good commendation. Na pia kwa imani tufahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. And through faith we understand that the worlds were created by the word of God. Hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. So that the things which are seen were not made of things which are visible. Bwana tunakushukuru kwa sababu ya sehemu hii ya neno lako. Yes, Lord. Tunasema ya kwamba Bwana wa majeshi sisi ni vyombo tu. Ee Bwana, tumika ndani yetu Bwana majeshi kulieleza neno lako. Ee Bwana, asante kwa sababu wewe ni mfalme. Asante Yesu. Roho Mtakatifu njoo utuhudumie. Bwana Yesu. Roho Mtakatifu njoo utufafanulie. Bwana Yesu. Asante Bwana uliye hai. Asante Bwana. Kwa Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Pata nafasi mahali tulie. You may have your seat and get seated. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Tunaanza kuzungumzia imani ni nini. We begin by defining what is faith. Imani ni kuamini ama ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Faith is an evidence or an assurance of things that are not seen. Lakini yako kwa mpango ama yanatarajiwa. But there are things that are hoped for or things that are in progress. Wewe wakati ulipokuja mchini kutoka nyumbani. When you came to the city from your village. Haukuwa unajua kama utapata kazi ama ajira. You are not aware whether you will get a job or being employed. Lakini ulitoka kwa imani. But you came by faith. Ukiambia watu ninaenda kutafuta kazi ama kupata kazi. Informing your beloved ones that I'm going to seek for a job. Kwa hivyo imani ni bayana ya mambo usiyoona. Faith is an evidence of things that are not seen. Kwa macho yako. With your own naked eye. Lakini unatarajia. But you are expecting them. Unasema siku moja nitajenga. One day I shall build. Hauoni nyumba hiyo lakini kwa imani unaiona. It is not evident in your sight but by faith you can see it. Unasema kwa imani nitakuwa na pango. By faith I will have my own place. Na ina hayo yote baadaye yanakuja yanasubiri. And eventually this comes to pass. Kwa hivyo chochote ambacho kiko na imani. So whatsoever that contains faith. Ama kimepatikana kwa imani. Or something that has been obtained by faith. Basi kina msingi wa maombi ama msingi wa kumwamini Mungu. It has a foundation of prayer or a foundation of believing. Pia imani ni kumwamini kwamba Mungu yupo. Faith is believing that God exists. Ijapokuwa haujawahi ama sijawahi kumwona kwa macho. Even though I am not seen him by my own eyes. Lakini nina
mtu ambaye Mungu anatarau ni mtu asiye na imani. A man that God despises is a faithless man. Basi maandiko yanasema ya kwamba mtu yeyote ambaye yuko na nia mbili hawezi kupokea kitu kutoka kwa Mungu. The Bible says a man who is double minded cannot obtain. Kumwacha ndani ya Kristo, kumwacha katika waganga. One feet in the Lord and one feet in the sorcerer. Hawezi pata kile ambacho unataka. You cannot obtain what you desire. Maana hauko katika imani lakini uko katika kuchanganyikiwa. Because you are not in faith but you are confused. Maana maandiko yanasema Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Well, the Bible says our God is a jealous God. Hawezi kushiriki nguvu zake ama mamlaka yake na mtu mwingine. He cannot share his glory or power with anyone else. Kwa hivyo tunahitaji kumwamini yeye peke yake. We need to believe in God himself. Tunahitaji kumwabudu yeye peke yake. We need to believe in God himself. Ndio maana maandiko yanasema katika matakatifu Kumbukumbu la Torati. That is what the Bible says in Deuteronomy. Mlango wa 6 mstari wa 4. 6 verse number 4. Sikiliza Israeli, Bwana Mungu wako Bwana ndiye mmoja. Listen, O Israel, the Lord your God is one. Unalifanya ukila kwamba Mungu ni mmoja. Whatever you do, know that there is only one God. Ushuhudie yeye ni mhusu wewe usaliwe katika dunia. You need to know that he accepted for you to be. Wewe kwamba yeye alichania jinsi vile ulivyo na wewe. That is the one who has enabled you to be the way you are. Petisha katika shida na matatizo. He has made you to sit above the problems. He was Israel. Listen, O Israel. Hauna Bwana mwingine isipokuwa Yesu Kristo. Hauna any other Lord apart from Him. Huyo ndiye Mungu mwenye mamlaka ana uwezo. He is the powerful God with power. Kwa hivyo katika maisha yako jinsi vile unavyoishi. In your life as you live. Usiwe na haraka kupotoka katika mawazo. Don't be in a haste to be wandering in your mind. Lakini uweze kushikilia neno la imani. But hold on to the word of faith. Kwa imani Ibrahimu alimpata Isaka. By faith Abraham katika ukongo wake Sara aliweza kunyonyesha. Even in her old age Sara breastfed. Haiwezekani matiti ya mkongwe kunyonyesha. It is impossible for an old woman to breastfeed. Hii ni mambo ya imani na inatokana na Mungu. These are things of faith and come from God. Mungu anasema kwa imani Ana alipata Samueli. God said by faith Ana got Samuel. Wakati alipochekelewa na mke mwenza Penina. When she was loved by a Samia kwamba sitana hata tumishana na wetake. The Bible says that she said, I will not argue with my partner. Lakini alisema ya kwamba ninaenda kufanya agano na Mungu. But she said, I'm going to make a covenant with God. Ikiwa yeye ndiye Mungu wa Israeli. If he is the Lord of Israel. Ikiwa yeye ndiye Mungu ninayeamini. If he is the Lord that I believe. Ninaenda kufunga milango ya kuleta maneno kutoka nje. I will set doors of accusation. Ninaenda kuchukua hatua ya kufunga na Yeah.
Go to love. Make it be real. He is a
shida na matatizo. Times of problem. Hii wanasema tuwe na imani. We need to be faithful. Kwa tukilala tukioko. That's when we sleep. Bwana ni msaada wetu. Lord is our help. Bwana ni nguvu zetu. Lord is our strength. Bwana ni baraka zetu. Lord is our blessing. Bwana ni amani yetu. Lord is our peace. Mahali ambapo pana amani. There is no peace. Mahali ambapo kuna kuchanganyikiwa. There is confusion. Moyo wako umekuwa mgumu. What's wrong?
says. Kwenye milika. He was found at a pool. Ana pata chuda ifu. Yaka chuda fili na minon. Father with man for 38 years. Yesu anangalia hali. Then looks at the situation. Watu wamelala kwenye makoto wa wakipu. Ifu wa ponyaj. People are sleeping, waiting for healing. Wanangochia malaika shuki mwakani kwenye tuwa maj. Waiting for the angel to come and stand. Lakini Yesu wenye asipi na fita na kuni. But it comes a day Jesus arrives. Zile nanda kushuka siku ya nakasha maisha yo. The way is falling down into your life. Ana uliusa wewe na wewe shide ya kwa nini. And he's asking what is the problem. Natalia tuwambia mimi nataka kumpona. Instead of telling Jesus. Anafa tuwambia mimi shina mfu. You want to tell him I have money. Malaika metuwa kishuka hapa makani. The angel has been coming here. Hachi na tukulio na kini mtuwa kwasa kuingilio. The sky, the watch and the past mass. Shiria ni kwa mani. The law is that he shall be paid. But I have no one. What will you do when you make a man of God? To push me to the water one time. Jesus insists. What do you want? Jesus, what's that to know? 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 What
In speech, in conduct, in love, in faith,
You have to fix your eyes from Jesus, the pioneer and the prophet of faith. And the Bible says we ought to let to thank God for you, brothers and sisters. Sisters, celebrate this song because your faith is growing more and more to know all of you. In the past, one another. In the past, it's a fight, it's a fight, pray without stop.
Yes, sir.